Habari ambazo zinatufikia sasa kwa chumba chetu cha habari ni kwamba Muungano wa Kenya Kwanza umemteua mbunge wa Madhira Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto. Habari ambazo zinatufikia sasa kwa chumba chetu cha habari ni kwamba Muungano wa Kenya Kwanza umemteua mbunge wa Madhira Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza wa naibu rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9. Hii ni baada ya tume huru na mipaka IEBC kuagiza viongozi wote wanaowania kiti cha rais kuwataja wagombea wenza kabla ya tarehe 16 mwezi huu. Wakati huo huo, mkinara wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa kutaja mgombea mwenza hapo kesho. Endelea kusubscribe our YouTube channel na click notification bell ili uweze kuwa kwanza kutazama taarifa zetu.